wake wote wachague kile wanachotaka. Hello wangu. Wana plate hiyo gari. Unajua yote inasababishwa kwa sababu tuna njaa pia sisi, sio? Sasa lakini pia tukumbuke wale tunawatafutia, itakuwa hatuwasaidi ikiwa sisi wenyewe hatupo. Sasa leo hapa tutakaa hapa Hii site ilikuwa imefungwa. Hii pamoja na nyingine ambazo ziko katika sehemu hii. Leo asubuhi tu, haya majanga yametokea mchana, asubuhi kumekuwa na kikao katika maeneo haya kuelezea watu hatari ya kuweza kuchimba. Na saa 8 tayari yamefanyika haya. Instructions ambazo kwamba tumetoa, kwanza tuko na teams already. Hii yote tumeweza kuyafanya, kuleta teams ziweze kufanya kazi hizi, ambao wako katika hali ya kufanya. It is no longer a rescue, maybe it will be a rescue, lakini from the look of things it will be a recovery attempt. Lakini ile amri ambayo kwamba nimepeana sasa hivi ni wataeka visiki ama vizingiti, hakuna lori yote ambayo kwamba itakubaliwa kuingia katika maeneo hii. So we are impounding all the lorries katika maeneo haya, kesi baadaye. Inasemekana ni watu 6. According to wale walikuwa wako hapa, inasemekana ni watu 6. Jana kumetokea mkasa mwingine maeneo ya Maduba, na nimetoa amri tayari by Jumatatu kutakuwa na boats 2 za county, na kuna wale vijana wenyewe ambao waliohusika katika mambo haya walikuwa wamekuwa trained na department yetu ya blue economy on life saving. So we are now saying kwa vile wamekuwa trained, walikuwa ni wavuvi,
we are now converting them to become employees of the county. So from Monday, I've given instructions to the County Public Service Board to consider taking on board these six young people. Na hizi boti mbili ambazo kwamba zitakuwa zikizunguka permanently. Hili jambo limetokea ni la kusikitisha sana. Na hili jambo si mara ya kwanza kutokea hili jambo. Kweli ni njaa lakini ni riski. Njaa iko lakini riski pia ni mbaya sana. Kwa sababu lazima sisi wananchi tuangalie kama hapa wenzetu lorry ile hataionekani kabisa. Na ukiangalia milima kama hiyo watu wanachimba chini kama vile. Kwa hivyo ni kitu ninahatarisha mimi na wewe pia unayenisikilizisha. Ushafahamu bana, lakini sasa mimi naomba serikali iangalie njia ambayo itafanya utaratibu wake, atakaye mchanga ifuate utaratibu wake. Kuliko kila mtu atumie power yake, kwa sababu mimi ni mpangu nitumie power yangu. Tunataka usalama kwa wananchi wetu hawa wote mnaowaona hapa, wote wanasikitika kwa jambo kama hili. Sisi tutakuwa hatuna budi, manake jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kuwa kuna usalama. So tutakuwa hatuna budi ila kuhakikisha kama ni jumba au jengo iko hatarini limeondolewa kwa usalama. Na tumeangalia vizuri, because kifurushi kilichoanguka kuna mahali kipofika. Na tumeangalia pasiwe na aliyekuwa anajaribu kutoroka akafunikiwa mahali pengine. Tunahakika wale tulipata wane ndio hao tu walikuwa ndani ya pale. Lakini kwa sasa tunahitaji usalama wa watu wa Kashani. Kumekuwa mara kwa mara na visa kama hivi. Huu ndio wakati mzuri tutashirikiana na National Police tuhakikishe kwamba tumedhibiti usalama wa wananchi wa Kashani. Asa.